Yo, mambo vipi? Naitwa Director GHD Classic. Leo tutarudi tena kwenye Photoshop na leo tutajifunza kitu ambacho kinaitwa bring out colors. Bring out colors itatupa tuweze kujifunza rangi tofauti tofauti, au tuweze kujifunza not rangi actually, lakini kurudisha mwanga wa picha yako. Kwa mfano, tuna picha yetu hapa kama unavyoiona. Hii picha tunataka kuirudisha kwenye brightness. Kwa hiyo iwe na mwanga, tuweze kupata ile brightness. Unaweza kwa Kiswahili gani kizuri au uweze ukaelewa nini namaanisha kwenye brightness, lakini unaweza kacheki hapa kupitia hapa kuna before kama hivi, before and after. Unaweza kaona sasa nataka tuirudishe hapa. Unairudishaje hapa? Leo ndo tutajifunza hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutaenda kwenye image, then kutoka kwenye image unaenda kwenye adjustment, kwenye adjustment unaenda kwenye kitu kinaitwa brightness and contrast hapa. Ukishabonyeza hapa utakuja utafanya settings zako hapa. Kwenye brightness utaenda around 45. Utaongeza mwanga mpaka hapa. Lakini hapa naona mkali sana. Taangalia jicho lako linakwambia mwanga wako mpaka wapi. Mimi nitajaribu kuweka mpaka around 45 hapa. Then kwenye contrast yangu, kwenye contrast nitaweka mpaka angalau, ngoja niangalie wapi. Hapa inazidi sana. Contrast hapa inakuwa imezidi sana, basi sio mbaya, 20 kwangu mimi hapa ninavyoona mpaka hapa. Then nitapiga okay. Kitu kingine ambacho kitafuata nitakiongeza, nitaenda kwenye kitu kinaitwa, utaenda kwenye adjustment, utaenda kwenye kitu kinaitwa vibrance hapa. Kwa hiyo kwenye vibrance hapa utacheki kitu gani ambacho tunaweza tukakiongeza. Kwa hiyo kwenye vibrance hapa tunaweza tukacheza nayo, kai vibe picha yako mpaka 70. Lakini unaona sipati exactly kitu tunakihitaji. Kwa hiyo kwenye vibrance hapa utaona ni slide mpaka 40 hivi. Baini lakini tusiache vibrance peke yake, tutakuja kwenye pia na saturation. Saturation hapa nimeweka 20, naona imezidi, kwa hiyo nirudishe angalau around 10. Naona nikipreview hapa before and after, weke au inazidi sana 58 huko inazidi. Kwa hiyo around hapa 10. Tukiacha kwenye 10 hapa, sorry, mpaka 10. 10 napata kitu kizuri. Then nitapiga okay. Hapo nimefanya hii inaita bright out colors. Hizi bright colors zetu vizuri. Mtazamaji ambaye unatazama au ambaye unanifuatilia, somo letu leo lilikuwa ni bright out colors. Kitu fulani kifupi, simple, ambacho watu wengi walikuwa wakijui. Bright out colors, waga tuna bright colors kupitia hicho kitu, lakini mbele huko tutajifunza vitu vingi tofauti tofauti, lakini leo tuje tupate hii bright out colors ambayo inakuwa na vitu kama hivyo. Lakini mpenzi mtazamaji, ni kuombe usiache kusubscribe, like, kucomment, lakini hasa nitafurahi ukiwa una comment, kwa sababu ukicomment itakuwa inanisaidia mimi kujua umeelewa au hujaelewa. Kwa hiyo ukiacha comment yako hapo wakati unaendelea kujifunza, acha comment yako hapo kama umependa au hujapenda, au unataka kitu gani kingine niwafundishe hapa, unaacha comment yako. Lakini pia unaweza kanicheck personally kabisa kwenye WhatsApp namba yangu 0688229088 kama inavyopita hapo kwenye screen namba yangu. Pia itakusaidia tuendelee kujifunza pamoja, tuchekiane WhatsApp, tujifunze zaidi na zaidi. Leo nitakuwa naishia hapa. Usahau kusubscribe, like, comment, vitu kama hivyo. Asanteni sana, nawapenda, tuko pamoja.